Kama wewe unajiuliza maswali, ni kwa nini ndoa nyingi sana zinavunjika siku ya leo? Kama unajiuliza maswali, ni kwa nini watoto wengi hawana sauti, hawana nafasi katika jamii? Na kama unasumbuliwa na swali, je, ninawezaje kuingia katika ufalme wa Mungu nikiwa tajiri? Then ujumbe huu ni wako. Stay tuned. Yesu hakukwepa maswali wakati walimjia. Aliongelea kuhusu talaka wakati ndoa zilikuwa zinavunjika. Yesu aliwakaribisha watoto wakati jamii ilikuwa inawaona si wa maana. Yesu alikubaliana naye kijana tajiri wakati alikuwa anaona utajiri wake ndiyo tosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunajifunza kutoka kitabu cha Mathayo. Na katika Mathayo kuna mambo fulani tunajifunza hapa. Na jambo la kwanza ni kwamba maandiko yanatuambia kwamba Mathayo 19, ikawa Yesu alipomaliza maneno haya, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi yakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu akamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa swali la kwanza ambayo Mafarisayo walileta kwake Yesu ilikuwa ni njia ya kumjaribu. Swali hili alikuwa genuine, maana Mafarisayo ni watu ambao wamesoma Torah, vitabu 5 vya Musa, vitabu vya kwanza vya Biblia katika Agano la Kale. Sasa jambo lao, nia yao ya kumjia Yesu ni kujaribu kuona kama Yesu atapingana naye Musa, maana Musa alikuwa ni mtu anashikilia nafasi ya maana sana katika mioyo na maisha ya Wayahudi. Sasa Yesu kujibu swali hili aliwarudisha si kwa sheria ya Musa ambayo Musa aliwapatia. Yesu aliwapeleka katika mwanzo, aliwarudisha katika uumbaji, kuonyesha ya kwamba mambo haya siyo Musa aliyoyaanzisha. Ndoa ni kitu ambacho kilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani la Edeni, na mpango mzima ulikuwa ni wa watu wawili wawe mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanasema ya kwamba Musa alikuwa amewaruhusu mtu anaweza pia mke wake talaka kwa kila kitu kwa sababu yoyote ile. Na Yesu anaonyesha ya kwamba sababu ya Musa kukubali wao waweze kupewa wake wao matalaka ni kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu. Tunaona ya kwamba watu hawa walikuwa na mioyo migumu kiasi ya kuwa wake wao walikuwa wanateseka. Sasa Musa kuruhusu wanaume hawa kuweza kupea wanawake talaka, wake wao talaka, ilikuwa ni njia moja ya kuweka wanawake wake wao huru ili wakaweze kuendelea na maisha. So talaka hii ambayo Musa aliruhusu haikuwa kufaidi wanaume, bali ilikuwa ni kwa sababu wanaume hawa mioyo yao ilikuwa imekuwa migumu, wanagandamiza wake wao. Haki ya wamama ilikuwa haiwafikii. Mtu alikuwa anaamuka anafukuza tu mke hivyo bila talaka. Na katika enzi zile ukijulikana wewe ni mke wa mtu, alafu uonekane katika sehemu ambazo ni za watu single ama sehemu ambazo hufai kuonekana, chanzo chako hata za kupoteza maisha ilikuwa juu. Chanzo cha jamii kuchekelea kilikuwa juu. Chanzo cha watu kujitenga na wewe kilikuwa juu.
wanawake wengine wangejenga na wewe, especially married women. So talaka ilikuwa kitu ya maana sana, ili wanamama hao haki yao ikaweze kutimia. Jambo la kwanza ilikuwa wanapewa talaka ili pia waweze kumove on na maisha yao. Wakiwa kule nje wanaonyesha certificate hiyo, I am free. Maana watu hao wakiwa wawili, kitu kinafaa kuwa separate ni kifo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa si ati alikubali, haikuwa mapenzi ya Mungu, no, ni kwa ajili ya nafsi za watu hawa. Alafu sehemu ya pili tunaona ya kwamba ni Yesu, watoto waliletwa kwake Yesu akaweza kuwabariki, lakini wanafunzi waliwakemea wazazi wao na kujaribu kuzuia watoto wasije kwake Yesu. Sasa Yesu alikasirishwa na jambo hili moyoni na akawakataza wanafunzi wake, akawaambia kwamba ili uweze kuingia katika ufalme unafananishwa na watoto. So jambo tunalosoma hapa kuhusu watoto ni kwamba watoto wako na moyo wa kutegemea. Watoto ni viumbe ambao vinapenda kutegemea wazazi wao. Watoto ni watu ambao katika jamii hawana sauti. Watoto hawana nguvu, hawawezi jipigania. Sasa ufalme wa Mungu unachukuliwa na watu kama hawa, watu ambao ni wanyonge, watu ambao wamegandamizwa, watu ambao kizazi na jamii imewatenga kando. Maana wako na sababu ya kumtegemea Mungu. Hakuna mtetezi mwingine anaweza watetea, hakuna mtu mwingine anaweza wakomboa. So it will take the hand of God to deliver these people. Na watu hawa wanapokubali ya kwamba wanahitaji kukombolewa, wanahitaji msaada, wanahitaji mtetezi, wanapokubali ya kwamba hao ni wanyonge, nguvu zao hazitoshi, akili zao hazitoshi, mali zao haziwezi, hapo ndipo wanapojiachilia. Sasa somo la watoto hapa ni funzo la unyenyekevu. Tunaona hapa tukilinganisha wamama hawa, mabibi ambao walikuwa wanapewa talaka na watoto, kuna kitu moja ambacho kinafanana. Wote walikuwa wadhaifu, wote walikuwa hawana sauti katika jamii. Ile vile wanawake hawako wana sauti katika jamii enzi zile. Sasa Yesu anaonyesha ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, ili ukaweze kuparticipate, ili ukaweze kuwa na ushirika na Mungu, ni lazima uwe na unyenyekevu kiasi hiki. Utake kujua, uwe na roho ya kumtegemea Mungu, sio nguvu zako, sio nafsi yako, sio akili zako, sio masomo yako. Alafu jambo lingine tunaliona hapa ni wakati kijana mmoja tajiri alikuja kwake Yesu. Maandiko yanatuambia kwamba mstari wa 16, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Maandiko yanatuambia kijana huyu alikuwa tajiri, na wana estimate miaka yake ilikuwa between 22 and 40. Leo tunaona vijana wengi wametajirika. Wengine wametajirika kupitia social media, TikTok, wengine wametajirika kupitia sehemu mingi ni kazi, hard work. So si jambo geni vijana kuwa matajiri. Lakini kijana huyu alikuwa na kitu moja ambacho kinamsumbua, kitu ambacho kiko na hofu katika moyo wake. Ingawaje kijana huyu alikuwa ametimiliza sheria zote za Musa, Yesu alimpea amri azishike, akasema zote amefuata. Kuna nafasi ndani ya kijana huyu ambayo bado ilikuwa inalia, ilikuwa empty. Hiyo nafasi ndio kijana huyu alijiuliza, je, ni jambo gani? So swali la kijana huyu lilikuwa nia yake ilikuwa sawa kabisa. Alitaka njia ya kupata uzima wa milele, lakini njia ya kuipata ndiyo ilikuwa
na kasoro, kwa sababu maybe alizoea kila kitu alichohitaji katika maisha yake, anatumia bidii yake, anatumia pesa zake, anatumia akili zake, anapigia marafiki hapa na pale, milango inafunguka, connections hapa na pale. Sasa akakuja kuona ya kwamba katika ufalme hauji hivyo. Ufalme unaingiwa na wale watu wanyenyekevu, wale watu ambao wamekubali Mungu kuwa Mungu wao pekee katika mioyo yao. Lakini tunaona kwamba kijana huyu kulikuwa na kitu kingine ambacho kingemzuia asiweze kuingia katika ufalme, asiweze kupata uzima wa milele, nao ilikuwa ni pesa. Haimaanishi kuwa tajiri ni jambo baya, hapana. Kukuwa na utajiri ni vizuri. Shida ni utajiri ukuwa umekushika wewe, si wewe umeshika utajiri. Wewe kushika utajiri ni sawa, lakini kama utajiri umekushika wewe, nafsi yako, then uko na tatizo. Maana kile ambacho kinaingia between you and Jesus, hicho kinakuwa Mungu wako. Na Mungu is a jealous God. So inahitaji imani. Usiweke imani yako kwa vitu ambavyo vinapita. Usiweke imani yako kwa vitu ambavyo viko temporary. Imani yako inafaa kuwa kwake Mungu peke yake. Mali inaweza kuwa leo na mali inaweza kosa kesho. Mungu wako leo na Mungu atakuwa kesho. Yeye ndiye alikupea mali, so mtegemee yeye, kuwa na imani na yeye. Sasa Yesu akakubaliana na kijana huyu, na kile ambacho Yesu aliambia kijana huyu kilimhuzunisha. Alikuja kwake Yesu akiwa na tarajio, alikuja kwake Yesu akiwa na furaha, maana alijua ni jambo moja tu atapewa, basi aongeze kwa zile vitu ambavyo ako navyo. Ako na mali, ako na marafiki, ako na connection. Sasa kitu amebakisha ni uzima wa milele basi. Lakini Yesu akamwambia, nenda uuze kila ulicho nacho na unifuate. Maana Yesu alimtazama, akaona kijana huyu kuna kitu bado kimemshikilia, na hicho kitu ndicho kinaweza mzuia asiingie katika uzima wa milele. Sasa kijana huyu alitoka kama amehuzunika. Njia ile aliyoenda nayo sio njia aliyotoka nayo. Alikuja akiwa na furaha, akatoka akiwa na huzuni, na hatujawahi sikia tena story ya kijana huyu kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo somo tumejifunza hapa ni kwamba kwake Mungu sote tumekaribishwa, whether ni mama, msichana, mtoto, ni tajiri. Ufalme wa Mungu na watu wote. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wote. Yesu alijipeana kwa ajili ya watu wote. Haikuwa tu the chosen few. So unaposikia ujumbe wa Mungu, unaposikia ufalme, habari za ufalme, usifanye mioyo yako kuwa migumu. Jinyenyekeze ili ukaweze kupata wokovu. Jinyenyekeze ili ukaweze kupokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko pale, ningependa kukuombea na kuombea Mungu leo akaweze kukufungua macho, na kuombea Mungu leo akaweze kukufungua masikio yako ya rohoni, wakati unaposikia ujumbe wake, wakati unaposikia neno lake, ukaweze kulipokea. Na kuombea Mungu leo akaweze kuvunja roho yako, roho ya mawe katika moyo wako, akaweze kukupa roho iliyo nyenyekevu, roho iliyovunjika vunjika. Na kuombea Mungu leo akaweze kujifunua katika maisha yako kwa kiwango cha juu. Na kuombea Mungu leo akaweze kukubariki hata na utajiri, jinsi vile kijana huyo alivyobarikiwa. Na pia kupitia utajiri huo Mungu akazidi kujifunua katika maisha yako. Sasa kama uko pale na bado haujampokea Bwana Yesu, ningependa kukupea nafasi hii ukaweze kumpokea Bwana Yesu. Sasa rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, nisamehe leo dhambi zangu zote na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimekupokea Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu, kuanzia leo na hata milele. Amen. God bless you. Wewe ni mtoto wa Mungu kama umeomba nami ombi hili, na pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari hii. Unaweza pia
kufikia kupitia kutuma WhatsApp message kupitia the same number. Na kama ujumbe huu umekubariki na ungependa wengine wabarikiwe na ujumbe huu, usisahau kusambaza, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment below. Unaweza uliza swali lako nami nitalijibu, na pia ukitaka kuzungumza nami one on one, namba ndio hii, nipigie simu. Na kama ujumbe huu pia umekubariki zaidi, simama na huduma hii ili ikaweza kufikia wengi. Nambari ya matoleo ndio hii 0723508528. Sasa tuonane tena siku ijayo. Mungu akubariki. Shalom.